Wenyeviti wa vijiji halmashauri ya wilaya ya Korogwe waaswa kushirikiana na wataalamu katika kusimamia maendeleo ya wananchi. Hayo yamesemwa leo na mbunge wa jimbo la Korogwe vijijini, Mheshimiwa Paul Timotheo Mzava, ikiwa ni katika vikao vyake na makundi mbalimbali baada ya kuchaguliwa katika awamu nyingine. Kikao hicho kimefanyika katika ukumbi wa halmashauri kikihudhuriwa na viongozi wa kisiasa, kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wa kiserikali. Na kazi hizi za maendeleo zinaanza na nyinyi. Pamoja na kuwaita kuwashukuru, napenda tutumie kikao hiki kukumbushana kwamba dhamana ya kuwaongoza wananchi kwenye shughuli za maendeleo nayo nyinyi wenyeviti wetu wa serikali. Shughuli za maendeleo zimegawanyika. Yako mambo ambayo yatafanywa na serikali kuu, yako mambo ambayo ni ya mbunge, yako mambo ambayo ni ya diwani na halmashauri yake, lakini yako mambo ambayo ni ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji na serikali yake pamoja na wananchi. Wako baadhi ya wenyeviti, sio wengi, wachache, wakishapata wenyekiti wao wanapumzika, wanasubiri serikali ije ifanye kila kitu. Ukipata wenyekiti, kila kitu ambacho kinafanyika kwenye kijiji chake, yeye anamwangalia diwani, anamwangalia mbunge. Lakini mambo mengine sio ya mbunge wala ya diwani, ni mambo ya wenyeviti na wananchi wao kwenye maeneo yao. Tumekutana leo tukumbushane, uchaguzi umekwisha, tunakwenda kwenye kazi. Mnayo jukumu na dhamana ya kuongoza maendeleo kwenye maeneo ya vijiji vyetu. Yako maeneo umepita, hata nzuri hao wenyeviti hao maeneo ni rafiki zangu na nimeshawaambia. Na maeneo TARURA tumetumia hela nyingi sana ya TARURA, tumejenga barabara za zege. Lakini imefika mahali majani yanakuja barabarani, kwa barabara kanakuwa kadogo. Lakini wanasubiri mbunge na diwani waombe TARURA waletee hela kuja kufika majani barabarani. Hapana. Hapana. Hizo ni kazi ambazo mwenyekiti na kamati zako na halmashauri yako mkiweka utaratibu, hata kwa Msaragambo mtafyeka, mtamaliza, barabara inapitika vizuri. Kwa yako mambo msiachie serikali, wala wenyeviti msisubiri serikali. Ziko shughuli ambazo ni lazima nyinyi wenyewe mwanze kuzifanya. Kwa utaratibu wa nchi yetu na kwa sera tulizojiwekea, shule za msingi, zahanati, barabara za mtaani, hizi ni mali ya jamii yenyewe. Ndio maana serikali kutoa motisha ilishasemaga, anzeni kujenga boma la zahanati, serikali inakuja kuunga mkono. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni miradi ya jamii yenyewe, na ndio maana hata usimamizi wake kikamilika unafanywa na jamii. Kisha viongozi hao waliaswa kwenda kutoa taarifa za mapato na matumizi za halmashauri zao za vijiji. Kupitisha vile vikao kila mwezi, serikali ya vijiji na halmashauri kuu kila baada ya miezi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo niombe kila baada ya miezi mitatu inapoisha, kabla tarehe 5 ya mwezi unaofuata, basi vile vikao viwe vimefanyaje, vimeitishwa na mnawahimiza wale watendaji. Mitasari ile inatakiwa ifike kwa mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya. Yaani ni kama agizo kwenu au kama azimio kwenye vile vikao. Kwa sababu hata sisi kidogo inatupa, tunawapush watendaji wa kata. Watendaji wa kata tunaposho huku wanapokea, lakini mimi nimeweka kama angalizo au kama agizo kwamba hawata saini ile posho mpaka watakaponiwasilishia nini? Mitasari, kwa sababu ile posho ni posho ya utendaji kazi kwa wale watendaji wa kata. Kwa hiyo niwaombe kwa kama wenyeviti wa kamati zile za utafiti wa vijiji, niwaombe sana vikao vile viitishwe kwa wakati, na ajenda mojawapo, ajenda kuu ni mapato na matumizi. Sasa ukizitazama huku kwetu kwenye serikali za mitaa na wenzetu waheshimiwa madiwani, kuna baadhi ya maeneo hao kufanya kazi yao ipasavyo. Kwa hiyo imepelekea malalamiko ya wananchi kuwa mengi, manunguniko kuwa mengi, hatimaye yamejaza hasira. Wananchi wametoka, wananchi wanataka kuchukua hatua. Ukimuuliza mwananchi, serikali unaichukia kwa nini? Naambia mwenyekiti wa kijiji, mimi na eneo langu kaenda kusimama
eneo langu liuzwe. Kwa hiyo sisi tulioko huku chini ndio serikali.